Samani dadangu, nimetoka kwenu, nimeambiwa upo huku nafua. Nimekuja kukwambia jambo moja. Mimi nampenda sana Mbwela na niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yake. Furaha yangu, amani yangu ni mimi kuwa pamoja na yeye, lakini Mbwela hanihitaji. Mbwela anakupenda yeye sana kuliko mimi, hivyo nakuomba sana dada yangu, niachie Mbwela wangu. Yeye ndo furaha yangu, yeye ndo amani yangu. Bila yeye sioni umuhimu wote ule kukaa katika hii dunia peke yangu. Niko chini ya miguu yako. Sandra, kuhusu Mbwela nimeshasahau kwenye akili yangu, kwa sababu mamake Mbwela hanihitaji na wala hanipendi. Hivyo kuwa na amani. Na isitoshe, nimeshapata mwanaume mwingine, na muda wote kuanzia sasa naingia kwenye ndoa. Hivyo kuhusu Mbwela, sina mpango naye tena, kwa sababu mamake mwenyewe mzazi anitaki. Nimeamua kuanza maisha mapya. Kama unampenda Mbwela, wewe endelea naye, haina sababu ya kuniomba miruhusa. Kweli? Unaolewa? Asante. Haya, Mungu akubariki. Kweli. Baada Sandra kunywa sumu kwa ajili yangu, taarifa zilimfikia mama angu, na mwisho wa siku mama angu alipata. Ndio imekuwa sababu ya hivi vyote. Mtoto wa watu maskini ya Mungu amekufa. Ameenda kujizulumu nafsi yake kwa sababu yangu mimi. Alafu mimi nikaekeza upendo kwako. Kirahisi tu, mwasi unakubali kwenda kuolewa na mtu mwingine. Ufikiri maumivu kiasi gani ambayo mimi ananipata? Huoni hata huruma? Hujui kiasi gani mimi naumia? Umenikosea sana mwasi, tena sana. Kwa nini mimi na wewe tusipambane tukalilinda penzi letu? Mbona mimi sikuwahi kufikiria kukusaliti, wala sikuwahi kufikiria kuoa mwanamke mwingine yoyote? Why? Kwa nini wewe umeamua kwenda kuolewa? Tunaenda kuolewa kimya kimya. Bueno, naomba unisamehe. Najua kweli nimekukosea, lakini ilikuwa nje ya uwezo wangu. Kumbuka mamako mzazi anipende na wala anihitaji. Unafikiri ningefanya nini? Na kama ametokea bahati mbaya amefariki, basi tunaweza tukamshukuru Mungu na tukaanza maisha mengine. Sahau kuhusu mimi. Mimi tayari ni mke wa mtu. Mbona wanawake wako wengi Mbwela? Tafuta mwanamke mwingine, oa, endelea naye, mimi siwezi tena. Kwa hiyo kumpoteza mama angu kwa ajili yako, kumpoteza Sandra kwa ajili yako, na moyo wangu kuulemaza kwako pia, huoni bado unaendelea kumpenda mumeo? Sawa, niache, ila nitaendelea kukusumbua katika ndoa yako mpaka nihakikishe na mimi naivuruga ndoa yako. Unasemaje? Ukitaka tuwe maadui, uvuruge ndoa yangu. Mwasi. Mwasi. Mwasi.
Bwela. Najua unachowaza. Lakini hautakiwi kuwaza hayo yote. Maana kila jambo lina mwanzo na mwisho. Najutia sana nafsi yangu kwa maamuzi niliyofanya kwako. Na wala sikuangalia upande wako wala maumivu yako. Na nikaenda kumfurahisha mtu katili wa maisha ya watu. Naomba unisamehe Mbwela. Najua nimekukosea sana. Yoyote anayependa mara nyingi huweka wivu kwa mtu ampendaye, kiasi ya kwamba anaweza kufanya kitu chochote kile, hata kuua mtu, ili kutetea upendo wake kwa mpendaye. Una maana gani? Mumeo anakupenda sana, kiasi ya kwamba yupo tayari kufanya chochote kile, ili mradi kutetea upendo wake. Anakupenda sana, tena sana. Na yupo tayari kuua hata mtu, ili mradi tu ndoa yake itulie. Na yote aliyotenda huenda ikawa ni matokeo ya kibinadamu. Mwasi, msamehe mumeo. Maana hata mimi nimeshawasamehe wote ambao walinipa maumivu. Mke wangu, hivi ni lini amani katika hii nyumba itarudi tena? Ni lini wewe utaacha hayo mambo yako ya kunikasirikia? Mke wangu, mimi natamani sana tuishi kama zamani, tulipendana, tuliheshimiana. Lakini usisahau kwamba mimi binadamu huwa nakosea, na hata nikikosea basi uwe miongoni mwa wenye kunisamehe. Ukilala, ukiamka tu asubuhi, mwambie Mungu na wasamehe wote nitakaokutana nao mchana wa leo. Utaishi kwa amani. Naikumbuka amani yetu. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana Mwasi. Nakupenda pia mume wangu. Na ndio maana nimerejea kwangu. Baada ya kugundua nimekukosea. Mume wangu, naomba unisamehe pia. Nimesha kusamehe pia. Na tuendeleze maisha yetu. Tuishi kama zamani. Nitakutii na kukuheshimu mume wangu. Sitaraji kama tutagombana tena. Mpaka sasa tumeshajielewa. I'm here for you. Nakupenda mke wangu. Nakupenda pia mume wangu. Nimejaribu kumtafuta mumeo lakini sijafanikiwa kumpata. Na taarifa nilizozipata ni kwamba ameondoka na mkewe Sara. Na sidhani kama watarudi tena.
Asante sana shemeji yangu kwa juhudi ambazo umezionyesha kwangu. Angalau najihisi na mimi nina thamani sasa kwenye ulimwengu huu. Mungu aendelee kukusimamia. Maana umeonyesha juhudi kubwa sana ya kuendelea kuirudisha furaha yangu. Hakika umekuwa mtu muhimu sana. Asante sana. Sawa, sijali. Kwa sababu binadamu tupo kwa ajili ya kusaidiana. Tusiposaidiana sisi, unadhani nani atakuja kutusaidia? Ni kweli kabisa. Lakini nashukuru sana kwa msaada ambao unaendelea kunipa. Maana umekuwa msaada mkubwa sana hapa nyumbani. Na natamani siku moja ungekuja kuwa mume wangu. Huenda furaha yangu ingekamilika zaidi. Usijali kuhusu hilo. Labda tusubiri kwanza. Baada ya miezi mitatu, ikipita miezi mitatu hajarudi, basi itabidi tufate sheria. Hapo ndo tutachukua maamuzi ya kuoana. Nitafurahi sana. Nina hakika mbingu zitashuhudia furaha yangu. Kweli utakuwa umenipa furaha kubwa sana. Na nina imani utakuwa tofauti sana na mume wangu mzee Zengo. Aya, sawa. Happy voice baby. Ivi kwa nini anatesa? Aya mapenzi mbona anatesa? Unampenda siya kupenda, huo ni mtihani. Tazama siku za kwenda, unayempenda na hekasha penda. Oh basi, oh basi. Pengine labda, nitoe tu moyo. Mana unapenda bila sababu za msingi. Pengine labda, nitoe tu moyo. Mana unapenda bila sababu za msingi. Niliyempenda alimfanya mama kufa. Sababu yake sikujenga ukuta, leo nyufa zinaanguka ise. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Mwezi mchanga, ae. Hata magoti kwako nitapiga baba, unitia nguvu, mi mwanao mdhaifu, si unaniona? Hakika jiko letu mafiga, aha, yamebaki mawe, mi mwanao mdhaifu, si unaniona? Yaliyopita sindwele baba na